And the winner, Players Player of the Year 2018, is Mohamed Salah of Liverpool and Egypt. Ibana habari ya mda huu mfuatiliaji wa channel pendwa ya Place TV. Leo nakuletea historia ya nguli wa soka Mohamed Salah. Fuatilia historia hii ukiwa na mimi Mr. Press. Jina lake halisi ni Mohamed Salah Hamed Maharosi. Nyota huyu ni mchezaji wa soka wa Misri na klabu ya Liverpool ya nchini England. Mohamed Salah anajulikana kwa uwezo wake wa ufungaji, kutembea na mpira na kasi anapokuwa dimbani. Mohamed Salah alianza maisha yake ya soka katika klabu ya El Makaron jijini Cairo mwaka 2010. Klabu hiyo ipo katika ligi kuu nchini Misri. Hakukaa sana katika klabu hiyo, akapata nafasi ya kucheza nchini Uswisi katika klabu ya FC Basel kwa ada huru. Akiwa nchini Uswisi alitoa taji la ligi kuu katika msimu wake wa kwanza. Pia katika msimu huo alitoa uchezaji bora ya tuzo ya mchezaji bora ya SAFP. Akiwa nchini Uswisi alizivutiwa klabu mbalimbali barani humo. Ndipo Chelsea ilipofanikiwa kupata saini yake mwaka 2014 kwa ada ya pound milioni 11. Lakini akiwa Chelsea alitolewa kwa mkopo nchini Italia katika klabu ya Fiorentina na AS Roma, ambapo AS Roma waliamua kumsajili moja kwa moja kwa euro milioni 15. Mwaka 2017 alisaidia Roma kumaliza nafasi ya pili katika Serie A, na hapo ndipo Liverpool ilipomuona na kuamua kumsajili kwa ada ya pound milioni 36.9. Akiwa na klabu ya Liverpool katika msimu wa 2017-18 alitoa kiatu chake cha dhahabu baada ya kufunga mabao 32 katika mechi 36 ya ligi kuu nchini humo. Kiwango chake bora kilifanya kutoa tuzo nyingi, ikiwemo tuzo ya mchezaji bora wa kulipwa ya mwaka ambayo ni PFA. Mnamo mwaka 2018 alishika nafasi ya tatu katika tuzo ya FIFA akiwa anapambana na nyota wakali duniani, ambapo ni Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo. Katika medani ya kimataifa, hususan katika taifa lake, alitoa medani ya shaba kimataifa chini ya umri wa miaka 20. Pia alishiriki kombe la dunia 2011 chini ya umri wa miaka 20. Kutokana na kiwango chake bora katika michuano ya Olympic mwaka 2012, alitajwa kuwa miongoni mwa wachezaji wenye vipaji barani Afrika na unaokuja kwa kasi. Alisaidia timu yake ya taifa ya Misri kufika fainali ya kombe la mataifa ya mwaka 2017 na pia kufuzu kombe la dunia mwaka 2018 nchini Russia. Pia Mohamed Salah aliibuka mfungaji bora katika mechi za kufuzu kucheza kombe la dunia mwaka 2018. Kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market, Mohamed Salah anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji walioingia katika orodha ya wachezaji 10 duniani walioweza kufunga katika mechi 10 mfululizo katika karne ya 21. Akiungana na nyota wengine kama kina Cristiano Ronaldo, Rudy Van Nistel, Robert Lewandowski, Lionel Messi pamoja na Duvan Zapata. Kwa sasa Mohamed Salah anaongoza kwa kufunga mabao 10 kwenye ligi kuu nchini England katika mchezo 9 tu ya msimu huu. Sasa na swali ni je, Mohamed Salah ni mchezaji bora kwa sasa duniani? Kwa mwongo mmoja uliopita, ukitaja mchezaji bora duniani ulikuwa unamtaja Lionel Messi wa PSG pamoja na Cristiano Ronaldo wa Manchester United. Na sasa Mohamed Salah anapita njia hizo hizo. Ikiwa ni msimu wake wa 4 sasa Liverpool, akiwa katika kiwango chake bora, yuko katika orodha ya wachezaji 30 wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa dunia ya Ballon d'Or itakayotolewa Novemba 29 mwaka huu. Kwa ujumla, katika mabao 23 yaliyofungwa Liverpool msimu huu, Mohamed Salah amehusika katika mabao 15. Hiyo ni zaidi ya nusu, karibu la robo tatu ya mabao yote, ambayo ni asilimia 65. Ukiacha kufunga tu mabao, Mohamed Salah anafunga mabao ya kiwango bora na kwa mtindo usio wa kawaida, kudhihirisha uwezo wa kipaji chake. Magoli dhidi ya Manchester City pamoja na Watford yanadhihirisha uwezo wa mshambuliaji huyo
anaweka katika daraja moja sasa na Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo. Mpaka sasa amefanikiwa kutoa tuzo mbili za mchezaji bora. Ametoa mchezaji bora wa mwaka 2017 na 2018. Akitoa pia tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu mwaka 2017 na 2018 na mfungaji bora wa 2018 na 2019. Mohamed Salah anashika namba moja katika ligi kuu ya England Premier League akiwa na mabao 10 katika mchezo 9 tu aliyochezea. Mpaka sasa anatajwa kama mchezaji bora kwa sasa duniani katika nafasi ya ufungaji. Tutarajie mengi kutoka kwa mfalme huyo Afrika. Mpaka muda mwingine tena. Kwa heri.